College tuko na simu yetu hapa na password ni Nokia 1174. Basi tutakuwa na tools mpya ambayo utaikuta hapa kwa ajili ya kufashia hizi simu na SPD zingine utaikuta kwenye blog yetu www.tanzaniaflash.blogspot.com. Utazikuta pale za aina mbalimbali. Utakufungua na kuambia ina kodi 1 2 3 4 5, inakwambia error. So taizi mazeni tutaenda kwenye kompyuta. So tutaenda kwenye Pandora ambayo ni tool hapo ambayo utaikuta kwenye blog yetu. Tutaitumia kwenye hizo Nokia. Kija ukiwaka hapo utaminya connect. Ukiminya connect inakwambia please power on. Utaikuza hapo please power on your second. Tutahold button then tutapachika USB. Hold ile reli. Inakwambia enter mode succeed. Tutaenda factory set. Inakwambia IT okay. Tutaenda reboot. Reboot simu yetu ile yake. Baada ya hapo simu yetu kwa reboot yetu inaenda kuwaka. Inaenda kuwaka, imewaka hapo. Tutaenda English, tuta select duo, tutaicancel hapo. Lakini ile line tumeifunga moja pale kwenye setting, tutaenda kukifungua huko. Asante kwa kuwa nasi, tiende college. Zemu watch, zemu again. Jipatie tool bure kabisa kwenye blog yetu uweze kuitumia.